Because you're saying the court has done Ruto a blow. Kinara wa mrengo wa Azimio Raila Odinga hileo ameusifia uamuzi wa mahakama ya Milimani wa kutupilia bali uteuzi wa wasaidizi mawaziri nchini. What the constitution says, they've interpreted it correctly. Raila Odinga anadai kuwa mahakama hii iligoga dipo kwa kutafsiri katiba vilivyo. Kulingana na kinara huyu wa mrengo wa Azimio Raila Odinga imekuwa pigo la funzo kwa Rais William Ruto. Kinara huyu wa mrengo wa Azimio Raila Odinga amekuwa mstari wa mbele kumlaumu Rais William Ruto akidai kuwa anakiuka katiba na sheria za nchi ya Kenya. The media must get it correct. Mahakama ya Milimani ilitupilia bali uteuzi wa wasaidizi mawaziri kwa madai kuwa uteuzi huo ulifanyika kinyume na sheria.